Karibuni sana Kiswahili ni rahisi. Leo tuangalie fasihi simulizi. Ndika mtihani wa mwaka huu wa KCSE uliofanywa. Hivyo ilikuwa ni swali la nane. Soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali. Zamani sana sungura na fisi walikuwa marafiki wa kufa kuzikana. Mjukuu wangu, sijui kama umewahi kuwazia urafiki wa aina hii, ule wa mmoja wao akijikwaa dole anayehisi uchungu wenyewe ni mwenzake. Siku moja walialikwa karamuni na tumbili. Marafiki hawa waliafikiana waandamani asubuhi na mapema. Hata hivyo, fisi alipofika nyumbani kwake moyo wake ulimrai. Ndugu, wewe unajua mambo ya akutanguliaye chanoni hakuzidi tonge na atanguliaye kisimani hunywa maji maenge? Itakuwaje umgoje sungura na hali kimo chake ndicho hicho? Hata akafika amechelewa, atakula shibe yake. Wewe unahitaji kutwa nzima ulijaza tumbo lako kuza. Wewe jihimu mapema, huyu mwenzako atakufuata. Asubuhi na mapema, fisi alishika tariki, guu mosi, guu pili, guu mosi, guu pili, hadi kwa tumili. Harufu nzuri ya mapochopocho ilianikiza hewa, harufu ambayo ilimfanya fisi kuchezesha midomo yake hivi na mate kudondoka do, do, do. Fisi alifika karamuni na kuchukua nafasi katika viti vya mbele asije akapitwa na chochote. Nyuma kule sungura alipitia kwa fisi lakini hakumpata. Lo, kiumbe huyu. Sungura alimuuliza fisi kimoyomoyo. Utaacha lini tabia hii ya usaliti? Lazima nikukomeshe. Sungura alipofika karamuni alikaa kule nyuma akiwazia la kufanya. Fisi ambaye hakuwa na mwao na yaliokuwa kilini mwa sungura alimwendea na kumwambia, ndugu yangu, mtu uhifadhi akipatacho. Sijui kama nitawahi kuambulia shibe aina hii. Je, waonaje tukichukua baadhi ya vyakula hivi tupeleke nyumbani? Sungura alimwambia, hamna haja kujidhalilisha. Njia mufti ya kuhakikisha hutaona njaa tena ni kuhifadhi kilicho tumboni. Basi nitatumia ujuzi wangu wa utabibu kukusaidia kukitunza chakula tumboni. Fisi alikubali haraka. Fisi alilia kwa maumivu makali, lakini alipofikiria kuhusu kile chakula alivumilia huku mwili mzima unamtetema. Sungura alikamilisha mpango wake na kutoa tabasamu la ushindi. Basi mjukuu wangu, sungura aliotoa uzi na sindano ambayo alikuwa kaifadhi kwenye kijaluba, akaanza kupitisha ule uzi polepole kwenye msamba wa fisi. Fisi alilia kwa maumivu makali, lakini alipofikiria kuhusu kile chakula alivumilia huku mwili mzima unamtetema. Sungura alikamilisha mpango wake na kutoa tabasamu la ushindi. Baada ya muda, fisi alirejea kubugia sahani za vyakula na mifupa bila kufanya nathari. Polepole maumbile alianza kudai haki, naye akatanabai kwamba sungura alikuwa kamnyima uwezo wa kuyatoshelezea maumbile haja. Aliangaza macho huku na kule asimone sungura. Alijikokota mithili ya ng'ombe anayechungulia kaburi hadi kwa sungura. Alimsihi sungura amwondolee udhia huu, lakini sungura alikataa katakata. Akamwambia, jikune ujipatapo. Na kweli fisi alijikuna ajipatapo. Kabla sungura hajafumba jicho, alisikia kilio cha kite, kisha mpasuko mkubwa. Sungura aliagua cheko kubwa la stihizai na kumsukuma fisi kutoka nyumbani kwake huku amefunika mianzi yake ya pua kwa viganja. Huo ukawa mwisho rafiki wa sungura na fisi. Tangu wakati huo, fisi yumo mbioni kumtafuta sungura ili amwadhibu. Hadithi yangu imeishia hapo.
Naomba ng'ombe wangu wafaidi nyasi za kijani na wako wafe kwa kiangazi. Swali la A. Onyesha kwa nini hii ni ngano ya usuli. Hivyo majibu ambayo ulihitajika kutoa kuonyesha hii ni ngano ya usuli, yaani ile ngano ambayo inaonyesha mwanzo wa kitu au asili ya kitu, ni kwa sababu inaonyesha mwisho wa urafiki baina ya sungura na fisi, pale ambapo tunaambiwa huo ukawa mwisho wa urafiki wa sungura na fisi. Swali la B. Fafanua vipengele 10 vya kimtindo ambavyo Fanani ametumia kufanikisha uwasilishaji wake. Yaani Fanani ni yule ambaye anawasilisha ngano hii au hadithi hii kwenye hadhira. Kwa hivyo anatumia vipengele vipi vya kimtindo? Kimtindo nilikuambia ni kuhusu lugha, ametumia lugha vipi? Kwa hivyo majibu ambayo yalihitajika hapa ni Fanani kuzungumza moja kwa moja na hadhira. Na hapa ni mahali ambapo anasema mjukuu wangu, au wakati anasema umewahi kuwazia ili matumizi ya chuku. Na kuchuku ni kule kutilia chumvi. Mtu kujikwaa na mwingine kuwa ndiye anayehisi uchungu. Au chuku vile vile inaonekana huhitaji kutwa kujaza tumbo. Huu ni muda mrefu sana kujaza tumbo. Tatu, mtindo mwingine ni tashhisi. Yaani ni uvipo wai vitu visivyokuwa na uhai, pale ambapo vinaweza kufanya kama binadamu. Yaani tunaambiwa moyo wa fisi unamrai, moyo uwezi ukamrai, binadamu ni andarai. Nne, kuna methali, atanguliaye kisimani hunywa maji maenge. Vile vile kuna methali, jikuna ujipatapo. Kwa hivyo lazima udondoe mtindo na utoe mfano kutoka kwenye hadithi ile ngano. Na hao alishika tariki, unaurudiaje? Au unaweza kusema ni takriri au radidi. Guu mosi, guu pili. Guu mosi, guu pili. Imerudiwa. Saba, kuna ritifaa. Sungura anazungumza na fisi na hilhali fisi hayupo. Pia kuna tasfida au tunaweza kuita tauria. Yaani pale una picha ile lugha yenye ukali. Wakati mwingine unapata hata kama ni matusi unayaficha, au lugha ambayo inaonyesha ukosefu wa maneno makali tu, kusifuliwa nidhamu. Haya, uwezo wa kuyatushelezea maumbile haja badala ya kusema kwenda haja kubwa. Tisa, kuna kuigiza. Sehemu ambayo tunaambiwa alijikokota hivi. Kumi, kuna swali la balagha. Na maswali ya balagha ni kadhaa pale, ni maswali ambayo yanahitaji majibu. Itakuwaje? Angalia sehemu hiyo. Au utaacha lini hiyo sentensi kukamilisha? Ni swali la balagha. Kuna ucheshi pale, kuna kicheko cha sungura. Kuna tanakali za sauti, do do do. Vile vile kuna taswira, yaani ile picha unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi. Kama hapo ukisoma ingano ile picha, kuna maelezo ambayo yanatolewa hivi kwamba unapata picha kwenye akili yako jambo hilo likitendeka. Kwa mfano tunapata taswira ya fisi akilia. Kwa tunasoma ya maelezo yale ya taswira inaonekana wakati fisi akishonwa, wakati analia. 14, mtambaji kuhoji hali. Ndiyo mtindo. Au unaweza kusema ni upenyezi wa mtambaji. Wakati anasema sijui kama mjukuu wangu, unaona amepenya pale. 15, ni kuchanganya sauti za usimulizi baina ya nafsi ya tatu hadi ya pili, kupunguza masafa ujumi kati ya Fanani na hadhira. Kuna wakati anatumia nafsi ya tatu na mwingine wakati mwingine anatumia nafsi ya pili. Kwa hivyo unasema kule ni kuchanganya sauti ya usimulizi. 16, ni kuchanganya nyakati. Nachanganya wakati uliopita na sasa na wakati wa sasa, ili kupunguza ile masafa ujumi. 17, kuna kinaya. Kinaya kinaonekana pale, ni kumbuka, ni kinyume cha matarajio. Ni mtu akijikwaa na mwingine ndiye anahisi nini? Uchungu. Na katika hali ya kawaida tunapata kuwa mtu akijikwaa ndiye anahisi uchungu. Lakini hapa mtu akijikwaa na mwingine ndiye anauhisi nini? Uchungu. Unastihizai vile vile huitwa kienjeli au dhihaka. Ni na dhihaka inaonekana pale kuna cheko kubwa la sungura.
Na asihizae udhiaka ni kule unamweleza mtu, unamwambia mtu kitu au unacheka hivi kwamba ni linamwathiri kwa namna ya kumuumiza. Msemo, kuna msemo pia. Sungura alikataa katakata. Ishirini, unanidaa au iite usiyahi. Lo, kumbe huyu, naona, alama hisi ziko pale. Kuna uzungumzi nafsia. Utaacha lini tabia hii ya kusaliti? Yaani hapa ni pale ambapo anajizungumzia yeye mwenyewe. Ndio tunasema anazungumza nafsi yake. 22, kuna tashbihi. Mithili ya ng'ombe anachungulia kaburi. Ni kule kufananisha kwa viunganishi. Kwa hivyo mithili ya. Kuna usimulizi. Usimulizi unaonekana pale wakati anasema ndugu wewe unajua. Mwisho kuna taharuki. Ni ule mwisho wa kutaka kujua zaidi tunaupata. Ni hali ya kutaka kujua kinachomtokea fisi. Swali la cha, eleza umuhimu wa formula ya mwisho katika ngano hii, alama tatu. Yaani ile formula ya kumalizia ngano hii ina umuhimu gani? Nitakupa majibu kadhaa ambayo ungetoa kuzua zile alama. Nitajika tatu lakini nitakupa zaidi. Kwanza, ile formula ya mwisho inatumiwa kuashiria mwisho wa usimulizi. Pili, kuiondoa hadhira kwenye ulimwengu wa fantasia hadi ulimwengu halisi. Tatu, kuwapa kitulizo wasikilizaji, yani kuwaondolea watu mwemeo wa matukio ya hadithini. Nne, kuonyesha mwisho wa mgongoro wa hadithini. Ni kuonyesha mwisho wa mgongoro hadithini. Yani unaashiria mwisho wa urafiki wa fisi na sungura. Tano, usawiri jamii ya fanani. Yani jamii yake ni wafugaji, anazungumzia kuhusu ng'ombe pale mwisho. Sita, kuchochea wengine ili waweze kutamba hadithi. Saba, usawiri mandhari ya jamii ya fanani. Nane, kuonyesha funzo la hadithi. Tisa, kujua hatima ya tamaa ya fisi. Kumi, kupisha shughuli inayofuata. Kumi na moja, kupisha mtambaji anayefuata. Na kumi na mbili ni kujenga taharuki. Nimekwambia taharuki ni ule mwisho wa kutaka kujua zaidi nini kiliendelea. Swali la da, wewe ni kati ya wanaotambiwa ngano ya aina hii. Fafanua mambo matano ambayo wewe na wenzako mnaweza kuchangia wakati wa utambaji. Kwa hivyo hili ni swali funge, lazima utoe tano tu, lakini nitakupa zaidi. Ile kuchangia kwanza ni kushiriki kwa kupiga makofi. Pili, ushiriki kwa kuimba nyimbo. Tatu, kuigiza baadhi ya matukio au matendo ya wahusika. Naona watu wengine wakisema kuwa ni kule kuhuhaisha utambaji. Nne, kuuliza maswali. Tano, kutoa mifano. Sita, ni ishara au tuseme hisia wanazoonyesha usoni uweza kumfanya abadilishe uwasilishaji. Kwa hivyo unaonyesha zile hisia au ishara kwenye uso. Saba, ni kutoa majibu kwa methali na vitendawili iwapo ngano itamalizikia kwa mtambaji kuwategea vitendawili. Nane, ni kutoa mifano ya baadhi ya wahusika wa hadithini kutoka jamii zao iwapo wataulizwa. Tisa, wanaweza kuchukua nafasi ya kuitamba upya ngano hiyo. Kumi, ni kutoa funzo katika hadithi. Na kumi na moja ni kuitikia. Vile vile kumi na mbili ni kucheka au kule kulia. Kumi na tatu ni kujibu maswali. Na mwisho ni kunyamaza na kusikiliza kwa makini ili kumwezesha msimulizi atambe. Kwenye video inafuata nitashughulikia karatasi ya pili. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.